Karibuni sana. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka password. Password siku zote ni mchanganyiko wa herufi na namba, ila pin ni namba peke yake na mara nyingi zinakuwaga 4. Pattern ni ile unaichora kwa umbo ambalo unalitaka. Sasa leo tunaweka password ya maneno pamoja na namba kwenye lock yako ya screen kwenye simu yako. Unaingia hapa juu, unaangalia neno setting, unaingia kwenye setting. Baada ya hapo unaangalia neno security, unaingia kwenye security. Baada ya hapo unapandisha juu, unaweka screen lock. Basi tunaingia hapo kwenye screen lock. Baada ya hapo, hapa hamna password yoyote ile. Sasa hapa kuna aina nyingi, kuna swipe, kuna pattern, kuna pin, kuna password. Sasa sisi tumeamua tuweke password. Tunaingia hapa kwenye password, itakuelekeza, utapiga next, utaweka password yako. Mimi naweka password inayosema Renaldi, jina langu. Weka password ndio kwa Renaldi. Baada ya hapo napiga next, wataniambia nirudie tena, naika tena Renaldi. Angalia usije ukaisahau kwa sababu ni muhimu sana. Bonyeza hapo, kisha unabonyeza confirm kukubali. Baada hapo atakwambia unataka uoneshe show all content au ni wewe utapiga tu done. Hii tutakuja kuzungumzia kwa ufasaha siku za mbeleni. Bonyeza hapo moja kwa moja utakuwa umeweka password. Ukija hapa ukiweka lock yako, ukitaka kuitoa watakudai password. Kwa hiyo tutaiingiza sisi, tuliweka Renaldi, tutaweka Renaldi. Baada ya hapo ukibonyeza enter, basi itakuwa umeingia. Asanteni sana, usisite kusubscribe hapo chini. Tunaanza na vitu vidogo vidogo kuelekea vitu vikubwa mpaka tutaingia na kwenye internet kila kitu. Tunaanza na vitu taratibu ili uweze kuitumia simu yako kwa ufasaha zaidi. Karibu sana.